Mecha de antigua. Wow. Oh my god. Zawadi kama hizi jamani. Tuna pipi. Na pipi? Yes. Simu yangu imeisha charge jamani. Naondoka. Ngoja niende nikalale. Tuko live. Tuko live. Kumependeza sana. Jamani. Nani kavipomba hivi? Mau, Festo. Chelo kuna Amini. Anachokiona jamani, aamini. Aamini anachokiona. Haya, kwa nisome wewe ndio kila kitu, niko tayari. Nini? Niko tayari kwa birthday yako. Sacrifice chochote kwa sababu yako. Tumetoka mbali sana Esma. Shida na raha, mitiani inayotakiwa kutu... kutunganisha, akili yangu yote iko kwako, na ndio maana niko tayari kufanya lolote kwa sababu yako. Jina hamna kwa jina wewe? Nimeona tu usiniache mke wangu. Mbona jina hamna kwa jina? Kuna sehemu, kama kuna sehemu, kuna sehemu wote tumekosea, turekebishane kwa kuwa pamoja, sio kutengana. Haisha tusaidia sisi. Tunakupenda, tusijiumize kwa kuwa kwa kuwekana mbali Mama Taraji. Hiwa vipi, umetumanikiwa? Umependa? Saba lua ya nani? Mbwa tujifafanulia. Saba mwana jina. Fanulie. Msiba, mti, mau. Hawa nani? Antaje mmoja. Mkizwa. Peti. Pesto. Mwa unapewa kumtapitia mkakati matatizo. Mtoto anaua. Sijajua nani kaniambia mimi, yani wale walivyokuja hapa ndio wakasema sisi tumeagizwa. Wameagizwa na nani?
No, no, no. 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 No, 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 I can't. But I said, you shall you am told on the tail. I can't even do some angle, but I will. I can't do that. Happy birthday to you. Sani, umeleta mao? Mao. Moja, mbili. Mbona mmepoje bado hajamaliza. Moja, mbili. Kaanza ibada hajamaliza. Niangalishie. Moja. Subisa pesa nyingine. Waacha. Utasema utakaje kutana surprise nyingine. Nje. Kuna gari imewekwa pale mpya. Wewe. Kajipanga. Hata libala so dogo hivi la chumba. Yes, ma'am, same, we don't have to go to Mjui. Oh, I'm going to get out too. I can't give you my tuna, the man, Caribou, my tuna. That's a tear. Happy birthday, Simba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Asper. Happy birthday to you. How old are you now? Tuko live kwa hewa.
tuko jamani mbona nani keki yali uba mbona kata keki huyu kwani shule ya kwako leo na mama pesa sakate wao eti mama watu tuandikie barua mtoto wa maneno na sisi tuwatumie ah watu kujikupamba tuandikie barua wao ndio barua ani barua wao. Yani kanitekesha mpaka nimepaliwa. Ndio lakini. Ngoja nile matunda mimi. Wow. Ndio mesha nilala. Kula keki. Ngoja nile matunda mimi. Japo huyo mtu kanichefua. Jamani. Ndio tunile. Ah. Is that chocolate? Msameta kwa leo tu. Kwa leo tu. Kwa leo tu. Njoni ngoja. Aone kama kuna jambo. Kwa leo tu. Na mama. I'm going to go to the house. Nishajua unita lotengeneza. Nimeona perfume yake mondani. Alotengeneza nishajua. Nipi nishasikia perfume yake naitwa? Nishimani Rasta. Oh, shuri. Tualo. Kaka la usembe. Kama unazima taa za watu? Mwame shuri meisha. Mwani je. Ndiyo mimi nesikia perfume yake munda. Mita nesikia. Kweli? Wewe wana usiwashe. Shuri mama kusuma. Kweli umesikia perfume yake? Ndiyo tunesikia. Kweli? Iu. Aa. Iu shaku. Nimeshiba ya sante sana kaka. Hata kwenye foto basi. Foto kwenye. Wanazangu kwa wanazangu. Natia okay. Wanazangu anachekesho hata. Wanachekesho hata. Mama, itakuwa kwa huyo mtu kajificha simu. Godoro. Dirishani. Namna kitu. Humu, namna kitu. Sitaji picha hapo. Wewe unajua wewe unajua. Sema mama kumpicha mama wewe unajua. Kwa sababu kanivuta tunaendesha. Huyu anajua kila kitu na anasema kama kumpicha mama yake. Ehe. Wewe kuna nini na wewe unifungulie? Unifungulie. Wewe unajua kila kitu tarazi. Ha? Sijui kitu chochote. Fungua mama tu. Hivi na nidhamu hivi. Eh. Japo mtoma ngoja nikwambie kitu au hujapita bana wameficha kamera na tuona wameficha kamera tunakula kule kamera wewe umetokea su ndio hapo hapo ni kamera kila msamaha umepita au ushakula tayari mpaka na jina vidole jamani samaha umesamea wewe mtu. Mau, kasamewa wewe mtu. Kasakula, asinomepita. Mjamaa hujapita hata ujinga. Sio mbuzi wetu. Mambo akachoma. Pigie simu aite mbuzi. Mambo akisamea na kutumbuzia. Wawili. Eti mnisamee kwa sababu ya maputo. Akisamee, nitakutumbuzia. Yaani sasa hivi kama nitakutumbuzia. Nini akachukue? Msamaha hujapita. Bora msamaha pili kwa kutumbuzia wetu. Wewe ulai na maputo yako. Nacheza tuna maputo hapa basi lakini samama ndio yapi. Na mimi pia kuna amejaribu kunishawishi lakini no. Mama. Ndio jambo jambo kubwa sana. Sana. Jambo kubwa kwa kama na nani hapa? Jambo kubwa sana. Wacha mimi naweza. Ah wewe utegemea. Au wewe uko na fikrazi. Ah. Lakini tukakaa kapanga kafikiria. Kafikiria kweli. Ah kufikiria. Au nasema aja kama kufanya hivi. Wamepola vizuri yani rati. Kwa ditaidi. Lakini. Lepo kuwa haja samio lakini. Unaangalau. Au nasema aja.
Hata mipika na ukumbusu kama hivu watu wanaona. Mwizi dana nanasa idiabaki. Makendo kama hivu. Mange, hapa dana mkumbuka dana mwaju. Mange kwepa kwa shani pigia simdada. Kuna watu wameingia chumbani kwako wanapamba vitu marusu. Lakini huyo dada mwingine huyo nani huyo? Ana hata anachokijua kakaa tu. Sasa kama alokuja anamjua. Alokuja anamjua wewe unamjua? Haona simjui. Ah yeye dada kama alokuja hapa anamjua je? Hata mkataza asijue hata anamuonaga saa ngapi. Rais. So rais. Ah nashukuru. Amejitahidi namba na kroki. What? Mbona nile na hii keki? Aujala keki yako. Aujala mananasi yako. Aujala chokolete. Mwetani dada fagi. Kutini kumwe. Dada fagi. Sasa wewe bingwa kunichukua sasa hivi zamu yako. Nye mabingwa kunichukua zamu yenu sasa njoeni hapa. Na wewe chaumbea taraji mlopokaje hebu njoo. Tu hapa. Nye mmekaa wote mnajua siri afu mmenichunia. Kumbe mnajifanya mnanipeleka huku mputa mputa kumbe mnajua yote. Mmepanga na wewe mtu wenu msamaha hujapitishwa. Taji. Taji kwa api? Haa, kaji. Taji.
Jamani kisamvu kutoka kwa mama mboga mboga. Taraji wewe unajua wewe. Njoo. Anasema kaleta nani za hii surprise kafanya nani? Kwa mri shirikiana nyinyi watu wawili. Na nae maputo. Ah, kwa elini, kwa ya neondoke. Na wewe ulikuwa unajua, sindio? Wewe eshe. Wala, sijui, sili mekuta saimi na wewe. Kwa wote mkua mnajua, eh? Talaji, ndo najua kila. Sabu hika nichukua, twende nani ukaone, antieshe. Kanashia taa, misi ngomia zima taji mwenye. Mimu, kwa njua mwenye unajua. Mimi, minajua kitu gani. Uyu bili toka nipeta. Na kune kendo, kwa wanajua kwa iso uomu. Kama kaficha siri mtoto. Eh? Mtoto kaficha siri. Nige zawadi zangu nifungue. Jamani na zawadi zingine. Hey, hivyo vinywaji. Ha, usiweke huko, weka huko. Tamtoa kesho. Nambeni nionyesheni zawadi. Thank you. Zawadi zangu wamenipa marafiki zangu. Leta huo mfuko wapo nione kuna zawadi gani. Ah, huo hapo. Ehe. Birthday, zawadi zinaendelea jamani, msijisikie vibaya. Fungua zawadi, tukute nyonga, tukute mende, tukute barakoa. Acha zawadi yako. Acha usi unajifa una kidomodomo sana. Zawadi yako. Afa siku zote unajichetua wewe. Nafungua na sichaji. Sija kutuma, acha. Mama, nafungua. Nope. Nafungua. Esma. Nani? Jamani mwambie sija mimi sija uwezi ukamwita ukaanza kumwalika mtu. Si unaona kama mimi nimekataa kwenda kwenye shughuli yao kwa sababu wameniambia baada ya kuniona pale. Kwa hiyo sijakuwa katika nini katika mipango. Sijasema hivyo. Yaani unajua shughuli unaenda kwenye sehemu ya chakula kweli mnaambizana eti na mimi na shughuli. Amna. Kesho na matu. Ndio maana kaona hiyo kukwambia pale kanabia hiyo kumwambia na MS wewe. Yaani wewe unapenda kuyakuza. Anaitwa nani? Mstaima. No, msamaha haujasamehewa my friend. Eti umu umesema tukute. Wewe mbona unachafua nyumba jamani?
Adam tu ndo ipi, si ndo hiyo hiyo? No, no, official ya Juna, no, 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 no. Onga la sauti. No, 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 no. The answer is no. Jamani hao eto wamekazania kuniambia nimsamehe mtu. Nani? Sisamehi mtu. Kuna makosa kusameheana na kuna makosa mengine sio ya kusameheana. Samehe. No, no, no. Sijui sehemu iko wapi. Shangaza mekana. Na mimi naangalia zile picha tulizopiga siku ya ndoa yetu kisirisiri. No, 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 no. Nye mnangangania ni msame nani? Ndose, misi mjui nani? Nye mmekazania ni msame, ni msame. Ni msame nani? Dai anasema aje uwe Dainesi? Dainesi anasema aje? Ko? Dai. Mambo. Fresh. Mimi simjui nani hapa. Utamweza Eshe. Eshe utamweza. Aya mpenzi wangu. Njoo basi. Nakwambia yeye huyu tena. Nafiki kipati kenye cha kawaida tu tu nyamacho. Wewe glasi mbona zipo yani huyu bwana mambo ya kizee huyu. Aya mpenzi wangu. Nafiki kipati kijipati tu. Nani fungue? Ete. Aya. Asante. So hiyo. Ete mimi nimekata. Aya wewe unataka kuna ni vipi jamani? Kwani zawadi yako? Lakini wewe mtoto hii zawadi za kwangu so leo sifungui leo, nitafungua kesho. Nitafungua kesho kutwa. Jamani wapenzi wangu napokea zawadi kama hapa nishaanza kukuletea zawadi. Napokea zawadi wapenzi wangu. Napokea pesa. Nafungua. Nimekuambia sitaki kufungua leo. Una shuku wewe. Ni kweli? Nilikuamini. Nikakwambia matatizo yangu. Ulikuwa kama ndugu kwangu. Nilikuamini. Kumbe unampenda Feria. Unaongea kuhusu nini Bebeti? Kwa nini umesikia nini? Umesikia napenda dada yako? Hata kama ningependa ingebadilisha nini sasa? Naheshimu sana familia yako. Siwezi kufanya chochote. Nisikilize Bebeti. Sijawahi hata siku moja kumdhuru dada yako kwa namna yoyote.